Wabunge wa chama cha UDA kutoka eneo la North Rift wamekosoa idara ya mahakama kwa kile wanachokiita kutumiwa na upinzani kunyanyasa serikali ya Kenya Kwanza, wakiongozwa na mbunge wa Marakwet Magharibi Timothy Toroitich. Viongozi hao wamemlaani seneta Umtata kwa kuhoji mswada wa fedha mahakamani na sasa kudai kuwa maisha yake yapo hatarini baada ya matamshi ya Rais William Ruto kwamba atakabiliana na wale wanaojaribu kupinga uamuzi wa miradi ya serikali. Mimi nataka kukemea judiciary kabisa kwa sababu kuna matapeli, kuna wakora kama kina mkio Mtata wameenda pale kotini na wanapata court orders bila kupitia the right process. Tunashangaa kwamba mtu kama mkio Mtata hako na 40 court orders na zote zina injunct government programs. Juzi tumejaribu mambo ya housing levy, imesimamishwa na kotini. Finance Act imesimamishwa na kotini. Privatization Act imesimamishwa na kotini. So the judiciary is crippling the delivery of this government. Na sisi hata rais juzi alisema atatumia sword, lakini hakusema atatumia sword huwa Mtata. Ile rais alisema, ile sword alisema atatumia ni kufieka ile corruption iko kwa judiciary, ambaye judiciary inapenda court orders bila ku involve the executive or parliament.